Hello guys, habari zenu, karibuni katika channel yangu ya Ilham Marshad. Katika video ya leo tutajifunza kupika firigisi za kuku za kukaanga. Na kama wewe ni mgeni, basi naomba usisahau kusubscribe hapo chini na kugusa kialama cha kengele ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Kwa kwanza resipi yetu tutakuwa na firigisi za kuku kiasi nusu kilo. Tutaweka chumvi kiasi, vijiko viwili vya karpoda, bizari nzima ya unga au kwa jina lingine uzile, pamoja na vinegar kijiko kimoja. Unaweza kuweka maji ya ndimu. Utaweka na mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi na utachanganya vizuri. Utafunika vizuri na utaacha kiasi cha masaa 3 viungo viweze kunyong'onyea. Baada ya masaa 3 tutafungua na kuweza kuzichomeka katika mijiti. Zikaange firigisi zako katika mafuta yaliyokuwa yamepata moto kiasi. Zikishaiva vizuri utazitoa katika mafuta na utaziacha zipoe na zitakuwa tayari kwa kula. I hope mmependa na mmefurahia video hii. Natumai mtajaribu pia, na kama umependa basi naomba usisahau kulike hapo chini pamoja na kucomment na kusubscribe kama hujasubscribe, na asanteni kwa kuangalia video hii.